Guillermo Volley! Vijana we, hapa tumekaribishwa na watu wa bodaboda. Tumesema kama mtu amefanya makosa, hiyo mtu ashike peke yake, lakini usichukue hiyo kusema ya kwamba watu wote wa bodaboda wako na shida. Sawa, watu wa bodaboda ni watu wetu. Na tumesema wasiteswe na polisi hata kidogo. Tuko pamoja. Vijana, nataka muwe wanajeshi wa baba.